kuwa kiwa account tukuoga. Walianza na TikTok wakabeba. Mara sasa hivi Insta amemchapa strike. Amefungua backup account yani. Na bongo mimi navyokubali. Sasa hivi simetangaza ile backup account kwamba ni Mweusi Family. Sasa hivi Mweusi Family zina kwa kibao. Alafu uta hizo backup ndio zina followers wengi kuliko backup ya. Kuibiwa account tukuoga. Jamani, mkamfollow kwenye Mweusi Family backup account yake. In case kwa lolote lile au ashapata audience kule. Na hivi unakuwa unaipostia na ile Mweusi Family. Ndio tabidi niwe na posti kila sasa hivi. Watu wa roho mbaya, wewe ndio mjinga. Huyu anashinda kutofautisha watu kwa roho mbaya na yeye kwa mjinga. Kupigwa strike haihusiani na watu. Uwe ni ujinga wako mwenyewe. Waambie watu ni follow wapi, kwa sababu hapa ni kwako. Niko kwenye akaunti yake. Nimemwambia Ndalo, naomba nisaidie. Nimemwambia watu wanifollow. Hawajafika hata 10,000. Oh, wanangu. Huyu mnamjua, tunapiga naye kazi kila siku, ni mwanetu kabisa, Mweusi Family, Steve Mweusi. Kafungua backup account yake kwa ajili in case kwa lolote likitokea, inaitwa Mweusi Family. Mkamfollow basi hiyo. Ngoja basi, sikia, tunaifikisha 10,000 sasa hivi. Ikifika 10,000, wewe unaamka asubuhi na 10,000 Steve. Sasa ikifika nini? Wanangu, hebu tumuonyeshe basi. Tena huyu yeye hajataja kuwaomba. Nyewe mnamjua huyu ni kichwa, ni kichwa wenu. Na yeye ndio mnamuendekeza. Hebu ngoja wani kati hapa. Ifike 10,000 tuendelee. Sasa hivi bwana Kusefu. Oh, msikia. Jamani, naomba mnifollow account yangu, inaitwa Mweusi Family. Sinahitaji hapa na collaborate. Sawa. Inafika sasa hivi. Ila sawa. Wewe una wasiwasi gani? Eh? Au nataka tuambie kwa Kiingereza? Ila wananianda. Sasa kiongozi, hivi kweli visa ndio inaweza kusumbua hapo? Visa inasumbuaje hivyo kiongozi? Sasa Jumanne basi ongeeni na watu wa airport basi, mimi nalale airport pale hivi. Maana mimi kula mimi siko je nje ya ndege Jumatatu ni Dubai. Yaani mimi si kwamba Jumatatu mimi nitakuwa nimepanda ndege naenda mbele. Ongeeni na watu wa airport, mimi nalale airport. Kusema kama nitalala nyumbani Jumatatu uongo, nitawadanganya. Basi mimi nafanya nyinyi mtu. Unaomba lazi gani? Lazi gani? Wewe unajua lazi gani na wewe naye? Hapo mimi mshani kwanza. Ijumaa hata kama nimetofautia masaa machache au masaa machache kwa bongo ni mengi sana. Jamani, kama wewe ni mkazi wa Dodoma, bado upo Dodoma, bado hujachelewa. Lembo pale, watu wale pale washafika, washaanza kufanya usaili. Wewe bado umekaa nyumbani tu. Watu wanafanya usaili, wewe umekaa nyumbani. Nishakwambia hapa hatuhitaji kipaji. Ni mtu yoyote kubwa na uwezo wa kuishi. Wewe kama unaweza kuishi njoo. Haijalishi tuangalie kigezo chochote tofauti na kujua tu wewe unawezaje kuishi, unawezaje kufanya kuchakata mambo yako. Yaani ndio hivyo tu ndio tunachokihitaji. Hii ni Padmatch Bingwa Season 3. Tukutane kwenye jumba. Tunatafuta watu wakapeleka kwenye jumba na bingwa anaondoka na kitisa cha milioni 30. Alafu umekaa nyumbani matamu. Nikupe hesabu. Ulize hesabu yoyote ndugu yangu. 170 mara 23 ni ngapi? 3,910. Nakupa zidisha nyingine. Uh-huh. 165 mara 70 ni ngapi? 11,550. Mimi naweza mpaka kugawanya, sio hizo. Nipe ya kugawanya, unanipa mimi hesabu ya kitoto ya mara. Ya mara au sio? Na mwambia mimi ni mwalimu achukulia kawaida. Nakupa hesabu ya kugawanya, sawa? 14,678. Ukigawa kwa 82 ni ngapi? 179. Usiulize maswali ya kitoto, hebu nisikilize vizuri. Ndalo umenishinda. Nisikilize vizuri, sawa? Mambo ya mahesabu ni vitu vidogo sana hivyo. Sio vya kujisifia akili. Si unanielewa? Na kitu ambacho ukijui, ngoja nikwambie kitu kimoja. Tanzania, Kiingereza sio usomi. Haya, nenda Shoppers waambie mimi najua Kiingereza, wakupe bidhaa. Tanzania uko unajua Kiingereza bila lolote. Utakuwa tour guide.
Sasa hivi naenda Dodoma. Ndio. Hapa kinachonipeleka Dodoma, mimi ni jaji wa bingwa show. Naenda kujaji watu, kuchukua watu ambao tutawapeleka kwenye jumba kwa ajili ya kushindania clown na kibunda cha kutosha. Kwa hiyo wewe mwana Dodoma, ulioko Dodoma unanisikiliza mjeshi kikofia. Nakuja kama jaji, itakuwa siku ya Jumamosi na Jumapili tunakutana Loyo. Loyo village sio inaitwa ile. Tunakutana pale, hakisha unafika kwa ajili ya usahili. Sio unanielewa? Eba niite jaji. Haya ndugu yangu. Pole na mihangaiko. Aliyekwambia tunahangaika ni nani? Mliagiza chakula niwaletee nyumbani, nyumbani nimewakosa, nimeona niwafuate kiwandani kwa sababu nawajua. Mliagiza ugali dagaa kamba. Wiki iliyopita, si ndio? Wiki iliyopita. Sasa. Sasa ndo nimeleta leo. Sasa Jumatano mpaka leo aliamisi. Jumatano ile iliyopita, leo aliamisi. Sasa kuna tofauti gani? Issue ni order ifike kwa mteja. Samahani kwanza, sawa? Mliagiza ugali dagaa, ugali umeisha. Hapo tunaomba hizo dagaa. Tunaomba hizo dagaa. Dagaa pia wameisha. Chaneleo. Kwa mimi simeagiza dagaa kamba. Mimi nimekuja na kamba. Jamani, mimi lengo langu mjenge mwili. Na si lengo letu mjenge nyumba. Unapojenga nyumba yako pale kwenye dari, hakisha unaweka magic gypsum board. Hii hapa faida yake ya kwanza. Hata nyumba ikishika moto, nyumba itasustain masaa 6 bila kushika moto kwa sababu ya gypsum board kulingana material iliyotengenezewa. Haya, na sisi tunataka ujenge nyumba. Kaa hapa basi tukupe utaratibu unaofuata. Subiri boss. Kaa hapa hivi usiwe. Tajiri njoo. Kamkua washa. Subiri hapa na. Kaa hapa boss anakuja hivi. Subiri. Washa fuki mwe chukua hizo juu. Subiri boss asiaje hapa. Afu namtoa nje kule. Asa wapi huku? Tulia boss anakuja, subiri. Wewe tulia. Unajifanya mwewe sio wenyewe wewe. Tusha kuambia sisi mwana tunauza magic gypsum board. Kamtupe kwenye dustbin. Yesila. Mwagazeti yangu.